Katika historia ya jiji la bandari salama, hapa nazungumzia jiji la Dar es Salaam, kuna historia ambayo itakumbukwa ambayo ilitokea mwaka 2006. Ni nini au ni tukio gani hili la kustajabisha au la ajabu lilotokea mwaka 2006? Kabla tuendelea na kuasa, subscribe kwenye channel yetu ya Citizen Media, weka alama ya kengele ili kila tunapotoa simulizi kama hizi uwe unazipata kwa wakati. Basi bwana, tuendelee na simulizi. Mwaka 2006 majambazi kutoka jijini Arusha waliotea dili la pesa ambayo inahamishwa kutoka HQ NMB kupelekwa jijini Morogoro. Hii ilikuwa kiasi kipatacho cha shilingi bilioni 1 ambacho kinasafirishwa kutoka NMB Posta na kupelekwa jijini Morogoro kwa ajili ya wafanyakazi kulipwa mishahara yao. Basi hawa watoto wa mjini kutoka Arusha waliotea dili na kutaka kuchukua kiasi cha pesa kwa ajili ya manufaa yao. Basi majambazi hao walienda kujitega pale Ubungo Mataa katika sheli ambayo kwa sasa inajulikana kwa sheli ya Olcom, ambapo walisubiria misafara hii iweze kutokea. Na baada ya muda si mrefu, basi magari ambayo yalikuwa yanaongozana kupeleka hizo pesa yakaingia katika mataa ya pale Ubungo. Basi ghafla Mashaka ambaye anajulikana ni moja kati ya majambazi ambao walikuwa katika kikosi hiki na wenzake walivamia ile gari na kuanza kulishambulia. Hapo hapo askari ambaye anajulikana kwa jina Abdaramaro alifariki dunia na msaidizi wa benki anajulikana kwa jina la Ernest Manyoni pia aliweza kufariki pale pale. Na katika wakati huo wote waliweza kuwanyamazisha wale walinzi wengine na kuanza kupakua mzigo wa fedha takriban shilingi bilioni 1 na kuanza kutia kwenye mabegi yao. Lakini punde si punde kulitokea na trafiki mmoja ambaye alikuwa anafanya kazi pale maeneo ya Ubungo Mataa ambaye anajulikana kwa jina la Adam Solomon. Na baada ya kuangalia tukio hilo, Adam Solomon alikimbia katika kituo cha polisi cha karibu cha Ubungo na kuomba apewe silaha aina ya SMG ambayo hii alitaka kwenda kuwashambulia majambazi hao. Na baada ya kurudi nayo, basi alianza kuwashambulia majambazi wale, lakini majambazi wale nao walianza kumshambulia pia, jambo ambalo lilimfanya arukie katika mtaro wa maji machafu. Na baada ya hapo, baada ya kuona kwamba kuna mtu ambaye anawekea kiwingu, basi majambazi wale waliweza kuondoka na kiasi cha shilingi milioni 150. Na baada ya hapo walipanda kwenye gari aina ya Corolla ambayo kwa wakati huo yalikuwa ni magari yenye kasi mno na kubadilishana. Wengine wakaelekea katika njia ya Buguruni na wengine wakaelekea katika njia ya Mwenye. Na askari waliweza kuwafuatilia ili kuwakamata, lakini majambazi wale walikuwa baada ya mita fulani huwa walikuwa wanabadilisha magari na kupanda magari ya aina nyingine. Lakini mwisho wa siku watuhumiwa hao waliweza kukamatwa. Je, walikamatwaje? Walifanyaje? Niachie kwenye comments. Tunaendelea na simulizi ya kipande cha pili. Cha kufanya endelea kuungana na Citizen Media, subscribe kwa channel yetu, na tunajiandaa wiki ijayo tutaishusha episode ya pili.